politics, particularly targeted is Manyatta Member of Parliament Gitonga Mukunji, who they claim is fueling negative politics that threaten to undermine progress. They also accuse him of sabotaging Governor Cecily Mbarire's efforts in bringing projects and development to the country. Led by political lobbyist Kiringacha Mwaniki, the leaders charged Mukunji with standing in the way of development, alleging he opposed leaders trying to improve the lives of residents. One incident cited involved the MP blocking a bridge project initiated by a prominent Embu businessman, Ken Java Mwaniki Wakagoto. Fully responsible of the president being booed in Embu. Yeye ndo anafaa kujibu hiyo maswali. Kwa sababu Rais alikuwa anaendelea na speech yake vizuri sana. Alikuwa anaendelea nayo na watu hata wanafurahia, wanashangilia. Until akamention matters ya healthcare. Na healthcare in Embu kwa sababu iko na mashida. Na yeye governor mwenyewe alikuwa ameapologize a few days before. Alikuwa amesema pole kwa sababu healthcare haifanyi. Wakati Rais alimention maneno ya healthcare, watu awangezuia. It's a emotive issue in Embu. Hii kwanza the parliament, hii wanakaa, juu wanaenda wanapitisha vitu za upuzi huko, wanapitisha sha, wanasema andani iuzwe ama ni airport iuzwe, wana impeach Gachagua, then wakikuja huku, hata we don't know whether Mukunji is hot or cold. Akienda na he is shaking the hand with the president, he is very smart, akikuja huku, anasema ni sasa anapiga the president, so we want to know, Mukunji uko pande gani? Hakuna mahali. Mangovernors wa Kenya waliitwa wakaambiwa wapige kura ndio Gachagua apelekwe nyumbani. Kwa nini hiyo blame saizi inaletwa Embu County inasemekana ni kama ni makosa ya governor Cecily Mbarire? Na yeye wale wa MP walifanya hiyo kazi ndio anakuja nayo maneno. Inaniudhi na inaniuma. Na ndio maana nasema ya kwamba governor apatiwe wakati afanya kazi yake. Now, a new survey by the Civic Voice Initiative has